atongoria makorwo makinya, nindirona baba yao amefika. Naona pia mheshimiwa Eugene Wamalwa amefika. Naona mheshimiwa Kalonzo Musyoka amefika. Naona seneta Mara pia amefika. Karibu sana. Waka waka. Shikilia Roire. Eke mwa hoto wenyewe. Nakutana na Spencer. Roire. Mati ni daramu igwa wega. Anawe ginya andu a muthoni wa mego. Kwenye tihuo. Maigwa ria tororagia niguo. Roire. Roire. Mori andu akenu. Nina nini ndoka kunyitira Martin Janet. Tondu turutawira nake kuria Kameme TV na ni ndikiria haria kianda. Na ni ndamurehire kuria kigocoine na hau ndaugaga akinya njoroine ya kothi. Hau ni arugaga na ndauga ni gukap kumunyitirira na makiria nginya Germany na inywe. Tondu muri athikiriria Kameme tetiguo. Imutiraigwa atugitangatha. Twina team master. Ni turamutwara wega. Shaini aroka wega. Tuongongerera macani. Kana iria. Kuri andu amwa ema. Kamugitatia kuroria TV. Kwa na turamu tuwara wega ni kwenda kwa liya maike todu waga nini ya ike nina okeoge ya kwa kunegera Martin gayenda rosio tusha mani idhari ya dhaa inya nina tunyuesha ikabisa. Thank you so much. Asante sana baby pops. Thank you baby pops. Na netoke na muno na baby top nia kiria na roga ma na Martin Janet na sirige gamewe 50,000 Kenya shilling. Happy the coffee, the baby tops in the house. Asante sana baby tops. Na baby tops mimi nalenga kama yao kulino. Tondo kulino matiri guya na guya ore yaragie. Kwa ngo dere guya. Oh yes. Na ndo dito wega na no akio na maundu mashajia. Itanare atongoria ya twi nao. DJ na Joe mejitayarisha. Kwena aini aiki muno ndirona Joyce wa mama egoko. Ndirona mudo gwito wa jasari egoko. Ndirona nyoko wa jeri egoko. Ndirona pastor Milka egoko. Nagaruya Junior. Nagaruya Junior tafadhali. Oh yes. Sofika wa Viviana ndiramona egoko. Pastor Dego Bull ona egoko. Tafadhali itanare atongoria ria twi nao tafadhali kasitio kinene muno nitugutigiti kamboni imwe itagwo Tamia itagwo Tamia wako wapi kama Tamia mko hapa karibu asante Tamia DJ Jax Tamia gaya mwende amwekea tena ini anywe there DJ Jax kama uko sawa tafadhali kama uko tayari tafadhali Thank you.
Oh no.
Chuma au pokea mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Tukuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi? Kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app, utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu kupitia 0710605555 au 0726325555. Pia kwa tovuti yetu www.joparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels Riders up, wanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha.